Katika what standing this beautiful morning ni kwamba hapa ni wapi. I'm talking about baba kuingia katika ikulu hii ya na ikulu hii ya Kenya. Yani stadiums pale vile. Mm. Kupiga dina pale na vile vile pia kupiga chat pale vile na mfalme Charles wa tatu pale vile, mheshimiwa pia daktari pia William Ruto rais pia akiweko pale vile. Yani hapa ni wapi kivipi? Ukikumbuka kwamba mheshimiwa deputy president Rigathi Gachagua aka Riggy akisema kwamba kwa hivi sasa ameweka mitego katika kona zote za ikulu kusudia kwamba baba jaribu kusongea karibu pale vile ikulu. Mm. Lakini baba alipata tu his own way na akaingia katika ikulu. Lakini aliingia wakati Rigathi hayuko. Unaona? Aliingia wakati Rigathi hayuko. Rigathi yuko wapi lakini? Rigathi amerejea nchini Kenya. Sasa alikuwa tena yuko upande wa Ujerumani pale vile. Yes, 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 katika yes. Ile hali ya kukutana. Mbona sikumuona katika mkutano lakini? Mimi sijui kwa nini sijamuona ikulu na sijamuona popote karibu pale vile na baba alipenyea na wapi? Maana Rigathi alisema alifunga milango yote kabisa ya kuingia State House. Akasema kwamba huyu mzee nimefunga ila siweze kupenya kivyo vyote kuingia State House. Kwani does it mean mheshimiwa Rigathi Gachagua kama yuko area ile mitego inatolewa? Kwa hii mitego yake hii mitego yake ni aina gani? Ushaona? Na I'm very sure mtu kama baba sidhani hata kama aliingia na gate B, I'm very sure lazima aliingia na gate A. Aliingia na gate A ile yenye mfalme aliingia nayo. Hiyo mfalme sio, unajua ndio rais anaingiliaga, mfalme anaingiliaga, na baba anaingiliaga. Sio wengineo. Sijui kama ndio anaingiliaga lakini I'm very sure, I'm very sure maybe hakuingia na gate B. Sisi ndio tunaingiaga na gate B. Sasa sijui kama yeye aliingia. I'm very sure maybe aliingia tu na gate A pale vile. Sasa sijui hii mitego ya mheshimiwa Riggy kama yuko kwani wewe inatolewa hii mitego, si nadhani afai kuwe permanent. Ama wale walinzi ambao waweka ameweka pale ku make sure kwamba baba haingii. Kwani Rigathi kama hayuko hao walinzi wanaacha kazi? Ama ni kumaanisha kwamba maybe rais mwenyewe anasema hey my friend, hata kama ameweka mitego pale vile itueni kidogo, mwacheni baba aingie akuje ikulu. Aje asalimiane na mfalme. Aje asalimiane na mfalme. Mrejeshe mitego yenu. Tena huyu ni rafiki yangu bwana. Huyu mzee wa kitendawili bado ni rafiki yangu. Mwacheni aingie ndani asalimiane na rafiki yake mfalme Charles wa tatu pale vile. Hii mitego ya Riggy wekeni kando kidogo. Maybe mfalme akitoka mtaregesha mitego. Baadaye kuna picha imeonekana pale baba akiwa anamsalimia mfalme na walikula gumzo kidogo. Ndio. Walikaribiana na wakakula gumzo kidogo na mfalme pale. Ndiyo. Na namuona